mzuri ya watu wa Nairobi. Nataka nizungumze nikuombe kwamba tofauti na viongozi wengine katika taifa hili letu la Kenya, mimi nakuomba gavana uwe mtu mwenye kusikiza wananchi. Sikiliza hawa watu. Sikiliza hawa watu. Sio ati kwa sababu umechaguliwa wewe unakuwa mwenye akili zaidi ya hawa wananchi. Hapana. Hawa wananchi wanajua kitu ambacho ni bora kwao na lazima uwasikize ili tuweze kusonga mbele pamoja. Nitakwambia mheshimiwa gavana, ulikuja katika bunge la Seneti kwa sababu tulikuwa na shida kubwa katika hospitali yetu ya Mamalusi. Wale walinzi ambao wamewekwa kule kwa gate ya Mamalusi hawana utu. Wanaona mama anataka kuzaa wanamwangalia tu. Wanamwangalia tu. Mpaka inafika mtu anakufa kwa gate gavana katika hospitali zetu. Leo hii ile kamati ya bunge ya health ambayo inaongozwa na Seneta Manago wakiwemo na Seneta Hamida wametoa ripoti wakasema bodi nzima, the entire board of Mamalusi Hospital, lazima waende nyumbani kwa sababu ya zile vifo ambazo zilifanyika ndani ya hospitali ya Mamalusi. Mheshimiwa gavana, na mimi mwenyewe kama seneta wako, baada ya hiyo ripoti kuletwa bungeni Tuesday, nitakuletea kopi yako usiseme haujaambiwa. Wananchi, mnaunga hiyo mkono? Mnakubaliana na seneta wenu? Jambo la pili, gavana, wewe unaanzisha mradi wa kujenga zile nyumba za all council estates. Mimi nakuomba gavana, kwa mara nyingine wasikilize hawa wananchi. Ilikuwa juzi hapa Ufafa Jeriko, watu Ufafa Jeriko walikuwa wamefukuza hata watu wako wakajo, kama sio mimi kufika hawangekubaliwa kuingia. Watu Ufafa Jeriko sio wazimu, ni wananchi kama tu wewe na mimi. Watu wa Jeriko wanasema gavana, tangu mradi wa nyumba uanzishwe Jeriko hawajahusishwa. Wanakuja tu kuambiwa oh, contractor amefika, sijui mudahama, sijui tutakomolewa. Hiyo vitu gavana, tumesema tunataka kuacha nyuma na kuomba kwa heshima, anzisha tena mazungumzo na wakazi wa Jeriko tafadhali.